نجري إن شاء الله. آية 50 أنا وكما أهلكنا من قرية بطرت معيشتها. ميجي من قابي يجي فخريشة إيه تميان قميزة أهلكنا فتلك مساكنهم تزامين سيسايف هاي مسكنياه لم تسكن من بعدي ما يكوكاليوتنا بدأياه إلا قليل سبق وكيدوغو وكنا نحن الوارثين نسيس ديو تمكوا وريسو أرض وتهوى makureshi hawazingatii hayaliona mbele yao majumba yaliyoangamizwa yakabakia magofu tu. Hawaoni wao namna gani waliofanya batra na kujitafakharisha na kibri, baadaye Mwenyezi Mungu amejalia baada ya kuangamiza, tazama ni majumba yao hayaliobakia. Masakinu lam tuskan min baadi ma hajakaliwa, yamekuwa magofu, hayafai kukaliwa ila nadhira tu kwa picha picha njia wale ha? Ukaaba kidogo lakini hapajakaliwa tena isipokuwa kidogo, hakuna nahu khalisin, na sisi ndio wenye kuyamiliki na kufanya kile tutakacho, hakuna awezaye kusema jambo. Na hii aya kama lakna min qaryatin, ngapi tumeangamiza. Na ukizama aya nyingine, wa dharaba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainna, mzimu apiga mfano katika nini, vijiji ambao vilikuwa nini katika amani vimetulia, yaatiha rizquha raghadan min kulli makan, wa ya rizqi kwa wingi kutoka kila pala. Fakafarat bi an'amillah, wakakufuru, Mwenyezi Mungu kafanya akaangamiza. Kwa hivyo nyumba hizo tunaona zimehazijakaliwa ila kalila, nyumba zote zimeangamia, makaa majumba yao yakawa hayastahiki kukaliwa tena, hayawezekani. Ikiwa sababu kwamba tusija sisi tukaangamizwa kama tukaa kabla au sio, ikiwa kwamba pahali penyewe hapafai, hakuna maisha pa kuweza kukaa. Ikiwa hivi, ikiwa hivi, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kurithi eneo lake, anafanya anavyotaka mwenyewe, anataka watu waje wakae, anajalia watu wasikae tena yale yake yote imerejea kuharibika, hata pasiweze kukalika tena. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hivi ndivyo wanaofanya hamhiliki na kumwangamiza mtu kwa bila kwamba wakiwa hawajawa madhalimu, na kuwaletea hoja na kuwaletea watu wakuwarejesha katika hidaya. Hapo tena ikiwa hataki Mwenyezi Mungu tena huwaangamiza. Lakini Mwenyezi Mungu anasema katika aya 59, wama kana rabbuka muhlika alqura hatta yab'atha fi ummiha rasulan yatlu alayhim ayatina wama kunna muhliki alqura illa wa ahluha zalimun. Wama kana rabbuka muhlika alqura, wama kana rabbuka muhlika alqura, na mula waku haangamizi miji hatta mpaka yab'atha fi ummiha rasula, mpaka apeleke katika mji huo mtume. Yatlu alayhim ayatina, tena mtume mwenyewe awasomee aya zetu na ishara zetu, wajue kwamba kweli ametumwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wama kunna muhliki alqura, wala sisi hatuiangamizi miji, illa wa ahlu wa zalimun, illa mpaka watu wake wakiwa ni wa madhalim, hapo tena ndio tuna waangamiza. Na maneno haya Mwenyezi Mungu anavyosema, anapopeleka katika ummiha, wengine wakasema hata yabatha fi ummiha, katika mji wenyewe, asema anakusudia hii ni Maka yenyewe, na mpaka apeleke Maka mtume, na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja na amesoma Qurani na kaonesha hoja zote, halafu yote akafasha. Halafu Mwenyezi Mungu akasema hatuangamizi wa anta fihim, na wewe mtume sasa uko pamoja nao, hakuna muadhibu wa anta fihim, na sisi hakuna hatuadhibishi wa hum yastaghfirun, kwa wao wanastaghfiru. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa rehema zake, madhar mtume yupo abada, hawezi kuangamiza, madhar wanastaghfiru hawezi kuangamiza, wako wanarudi kwa muda wao, Mwenyezi Mungu hawezi kuangamiza, anazuia ghadhabu zake mpaka watuporudi. Na mtume sala salam alipokuja, yatlu alayhim ayatina, akiwasomea aya zetu,
والنبي الأمي متومي عسيديو قوانديكا ولكو صوما عمليتو إلى جميع القرى من عرب وعجام كوفيدي ميديوتي يا ورابو ناسوكو ورابو كما قال تعالى كما الوسيمة بيبي لتنذر أم القرى ومن حولها إلي كوابا إنذاري نكوونيا watu wa mama vijiji na umulkura ni Maka. Waman haulaha na sehemu zilizozunguka Maka. Taib, nini ilozunguka duara nzima Maka? Kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Sehemu gani? Al-Kaaba na waman haulaha. Ili wape indhari walo... Kaaba katika umulkura, mama wa vijiji. Mama wa vijiji na ni Maka, umulkura. Na waman haulaha na ilozunguka Kaaba. طيب مزونك الكعبة سيمغاني وتاكسيا كيلومتر تانو أو كومي أو شريني وكندا كاسكازين وكندا كوسين وكندا مش... لا باندا كتك معنى زيدي باندا جيو كتك كيليجي كيلوغو باندا كيبا غابي كيلومتر غابي 40 همسيني وكو 40 همسيني وكو 40 همسيني وزنقو كيوتا من حولها تكوى فكرة من حولها نين دا جيو كتك ليجي كوبوا utaiona Maka hili na upeo macho kilomita 50 100 200 unaweza kuona na mzunguko wote aone Kaaba ile ndege huko juu. Kwa hivyo umezidi man haulaha kilomita 100 au zaidi. La panda rocket nenda juu zaidi. Mzunguko mkubwa wa man haulaha nenda zako juu utoke katika ardhi hasa ile zako panda rocket nenda juu utoe kombe yote ni duara. Na Maka iko katikati. Kwa hivyo man haulaha ulimwengu mzima unaingia subhanallah. Tazama maana ilikuwa kubwa. Litunzira qauma, litunzira nini? Umma al-qura wa man haulaha. Tayyib. Na Mwenyezi Mungu pia anasema hafanyi dhulma katika nini? Katika waja wake aliomba. Kwa rehema zake mpaka apeleke mjumbe na kuwakumbusha na kuwafururia na kuwapa time halafu baadaye tena wakiwa madhalimu wakupitukia mipaka, hapo tena wanastahiki al-halak, maangamizi. Inatosha kwa leo, tusimama katika aya ya 59. Hadha wallahu a'lam. اللهم اجعل القران ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل واطراف النهار واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره لنا الكفر والفسوق على الصيام واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين المهتدين يا رب العالمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.